Ya kwanza tumekuja sisi kama viongozi kuhakikishia watu wetu wa Basahargesa, watu wetu wa Kuriti, watu wetu wa Kalalani ya kwamba nyinyi ni watu wa Tana River na mko kwa ardhi ya Tana River. Hiyo wasiwasi muondoe. Hiyo tumefahamikiana? Ukilala usilale na nia ya 50-50 ati uko Kitui au uko Tana River. Watu ukiwa Basahargesa mpaka ufike huko boundary ya sisi na Kitui. Huko juu, karibu na Sosoma. Ujue ukilala, umelala kwa ardhi ya Tana River. Ardhi ya Mungu lakini ardhi ya Tana River. Tumeelewana? Kwanza tumekuja kuwapatia hiyo hakikisho. Ya kwamba kama mtoto wako anaenda shule hapa Basahargesa Primary, ajue anaenda shule ambayo iko chini ya county ya Tana River. Kama umepiga kura hapa Basahargesa, wewe ni mwananchi wa Tana River. Tumekuja na agenda kwanza kuhakikishia hilo. Mumeifahamu vizuri? Sisi leo tumetoka mahali tumetoka ili kwa sababu kwa nadukuduku na mmesikia kwa social media viongozi wengine wa Kitui wakiongea hivi, sisi pia tukawajibu, tukawapatia dosi yao. Na sisi mumetuchagua, kazi yetu ni tatu: representation, oversight na legislation. Representation ni kuwawakilisha nyinyi. Kwa sababu leo mimi nikiongea, naongea kwa niaba ya watu wa Bura Constituency. Mama County akiongea, anaongea kwa niaba ya watu wote wa Tana River County. Yeye pamoja na governor, pamoja na senator wako na uwezo ya kuongelea watu wa Tana River. Mheshimiwa Ali hapa akiongea ni kiongozi wa Garseni na ni kiongozi wa Tana River County. Kwa hivyo leo agenda yetu ya kwanza ni kuja kuhakikishia waswaske haladayo. Kurangan halakrio na muhakikishe nia yenu imekubali na msikue na dukuduku. Mkitulia hapa na mjenge nyumba ya kwanza. Mlikuwa mnajua hapa ni Tana River, si ndio? Leo miaka 30, 40 baada ya nyinyi kuishi hapa, ardhi itahama ikuwe Kitui? Hiyo itawezekana? Wangapi wanasema kutoka leo dukuduku ya mambo ya Kitui wataacha? Wangapi? Sisi wote. Kama kulikuwa na dukuduku, that is. Hiyo ni agenda yetu ya kwanza. Ya pili ni kuhakikishia. Na kwa hilo agenda ya kwanza, mimi nimesema juzi, sihitaji ruhusa. Ile dam tumeleta hapa, ile bulldozer tumeleta hapa, ile shule classroom 2 tunajenga hapa, hatuhitaji license. Hatuhitaji license, hatuhitaji idhini kutoka kwa viongozi wa Kitui. Mimi hapa nimepigiwa kura, hii ni mwaka wa pili, kwa sababu 2017 pia mmenichagua hapa. 2022 mkanichagua. 2017 na huko mbele mlikuwa mmechagua Dr. Nu, mlikuwa mmechagua Ali Wario, mkachagua Dr. Nu, mkachagua Wario. Mimi imekuwa wakati yangu. Sitakubali chini ya uongozi wangu, kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu na ile uwezo ambaye nyinyi mmenipatia kama mbunge wenu, ya kwamba ardhi hii iondoke ikuwe Kitui. Sitakubali inshallah. Ya pili, juzi tumekutana na viongozi na tukaenda mbele ya PS na tukaongea tulioongea. Wao wameongea nia yao na sisi tumeongea nia yetu. Baada ya kumaliza hiyo mkutano, tumesikizana vitu viwili. PS akasema kila mtu aishi kwa usalama, muishi mahali mlikuwa mnaishi, tutakuja kuongelea mambo hiyo baadaye. Kwa sababu ameelewa na akasema wao watakuja baadaye. Kila mtu mahali alikuwa anaishi aishi. Viongozi wakatoka hapo, wakarecord press conference, wakasema tumeelewana ati Basahargesa ikuwe Tana River, Kuriti ikuwe Kitui, Basahargesa ikuwe hivi, shule yetu ikuwe deregistered kutoka upande ya Tana River iende upande ya Kitui. Lakini jawabu mumepata, si ndio? Si kama viongozi tumeongea? Ama kuna wengine labda hawana simu kubwa hawakuona? Simuona tumeongea? Hiyo imetosha. Hiyo imetosha. Sasa ikiwa mtoto wako anakuheshimu, nikimalizia, ikiwa mtoto wako anani anakuheshimu, ndio unaweza kujipiga kifua ujigambe wewe kama baba. Sasa hili ni lenu kabisa. Tumesikizana? Tufanya nini? Tudumishe amani. Amani ni kitu nzuri, ni kitu tamu, ni kitu njema. Sisi ambao tuko na ngamia, tukipeleka ngamia zetu pande hiyo, kama shamba ni ya mtu bila idhini ya mwenye shamba, tafadhali usiingize ngamia yako wala ngombe yako kwa shamba ya mtu mwingine. Viongozi tumeongea na tutazidi kuongea. Tunataka amani iendelee.
mimi sitakubali mtu yote wa Tana River aende apige mtu wa Kitui. Sitakubali mtu wa Tana River aende apige watu wa Kitui. Haki yenu tuko tayari kama viongozi tuitetee. Tutaitetea haki yenu kupitia kwa sheria. Na sheria inasema mtu lazima adumishe amani. Wangapi wako tayari kudumisha amani? Wangapi wako tayari kudumisha amani? Kitui na Wakamba ni majirani zetu. Ni majirani zetu. Mungu ametuweka pamoja kama majirani. Hatuko tayari haki yenu iende, lakini hatuko tayari pia nyinyi muwanyanyase wao. Nataka nyinyi mkae kwa usalama. Wakikuja hapa, wakifanya biashara kwa usalama, wafanye biashara kwa usalama. Si hata sisi tunapeleka ng'ombe na mbuzi na ngamia kwa soko ya Mwingi? Si wanakuja kununua kwa soko ya Bangal? Nataka tukae kama mandugu namna hii. Sisi ni Waislamu na dini yetu inatuamrisha ya kwamba ni mzuri wewe umuoneshe mtu mfano mzuri mpaka aweze kukubali dini ya Kiislamu. Si ni kweli? Ikiwa wewe ni kwenda kugonga mtu, kwenda kuua mtu, kwenda kupora mali ya mtu mpaka nasikia kuna wasichana wanarepiwa, hiyo hatutokubali. Nataka watu wangu wa Tana River kwa ujumla, tafadhalini sana, sisi ni viongozi. Na kesho mbele ya Mungu sisi ni masuhulu. Tutaenda kuulizwa maswali na Mwenyezi Mungu. Mimi siko tayari uchukue bunduki ama mshale uende uwe. Lakini haki yako niko tayari mchana, usiku ni kutetee kabisa. Kwa hivyo nyinyi pia na mfanye dua inshallah. Ile kitu nataka mfanye dua. Hii mambo yote uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio kubwa kabisa. Ya binadamu mimi na yaongea kama kiongozi wenu na sote hapa, sisi sote ni binadamu. Mahalaga ya wainan maonore wakashen warrior ni soga arhane. Haga kamba halesa, haga Kitui ba halesa, bisaargeza mahaleha wa Kitui, katuma akuriti mahaleha wa Kitui, warka wa habaka majir, ina ni haki jinno. Anaka hadana hai masuuli inti adoraten, o garab kina ahayen, o ni shaqeen ahayen, ina ni haki jinno, bisaargeza, ila iya kuriti, ila iya dagmoyi kan mandongo, ila iya boka iya durashan, meel walbo hudud kain u aha on ugen. Anika nafti in la halay, makan fonfo sobuge. So sama lama week banjuri. Oh degma retanari ve eskele hin eh. Kalif gua hatu ujuk. Sama sama jirin. So sama dan itu lama week banjuri jirin. Guru gua horo anda sete. Ada mana malah gaya angkat sokur teh. So sama dan kena angkat sokur teh. Lama week ban macam juri. Marka wahan sokur gure so. Walis saya aning. Aning aning ke MB hakal angkat sokur teh. Wangku filih. Kas mahal eh ilai kasuku. Ege ma ubud benda. Hatta nak garab iwal alba ilai juan macam ni. إنك كلمة عن ربا هذا البدن هذا كده هذا البدن لا شيء من إسمية لا شيء من إسمية لا شيء من إسمية كو قرآن إن الوعر إلى حقا إنه نصيو دولن كأنس كإلى علينا لا هذا إسمية لا هذا من إسمية كتير هذا يا شباب كي مدلل جوجا با قرآن كو هراء إسمية على أخرسين روتو بكنت ب روتو ببنغال كنت ما هو لا يا قرآن لو أنت ده آخر نوم ده حبيني هي ودن كلام أرتا أفريقيا هو هنا إنه ما هو أميران أنك هنا لا يا با سمعن marka mid ka koowaad waxaan aan sheegay ku dhahay waxba laga fahmi waayo oo waxba ka fahmi waayo waxba ka qabsan maayo ka qabso halka shay oo in diinta lagu qarar insha Allah quraanka la akhristo quraan mar walba bangal maal quraan laga akhriyo basaargeysa quraan laga akhriyo wax badan oo nagu cuslaan wax fudayn quraanka waa sida xaqiiqte mar waxaan raa uurkana aad ku furno insha Allah anaka dhaxdayna waxa nagu jiro mugdu mugdigan xantan kursiga uu imaam uu tagi kan maanta waan ku fadhiya ماشي غير دون على وعلم تنو حلو حق ديو ما هبا هل باريو جوجي جري ماشي يكي تو يي كاونت نا وكتراري باي كوان زاليو سو ما ان ليه ان شاء الله نيد هلا فرو سياسه وحبين كل جين ما انت لما بدل كرو ويمن ريبتينا وا امن دقه ما انت لما بدل كي ام بي غرسيني وا على شقه ما انت لما بدل كرو اما بدارتن جعلو اما نعوا ام بي غادي بره شنتن شنتن مكاي دماتو شنتن مكاي دماتو نمبر بحا وحا ويدا هغلو لكن أنت أكوره دنتين أنا كوسكو دوبان جدي دير كيس إيه دنتين أرياتنو سد حقيقة سومالي محل بين ويكون قطع ما بكون ما هتم الليجر بحاي يكون ما هذا سومالي بحاي ده هذي ولا الحق دي أما حولي ري أما حبل بدي أنا بركع إيدو اللي عندك شكل لي بركع واجر سما إيه ولا الحق دي محل أما حولي ري أما حبل بدي حق دي عسكر بحنو تفضلين سنة أنا كهار نقولنا أنا محاني حق شين هيا أنت أصلا صعنا واحد نو كنتي إنكوا هل مرء هل قعنة هل فرء أو سكدوبن أبي نو فضة هذا قرآن نو سأخرسين أو ترين أمر دقة نوية